ambavyo tunafundisha hata mashuleni. Fizikia ni somo ambalo lina umuhimu wake ili kuelewa sayansi ya kijumla ya mazingira yetu na anga na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kupatwa kwa jua ndio tunalizungumzia katika upande wa fizikia wa sayansi, kwamba tunajua kwamba mfumo wa jua dunia inazunguka jua, lakini mwezi unazunguka dunia. Sasa katika mizunguko hiyo mara moja mwezi ukiingilia mstari mmoja kati ya dunia na jua, mwezi unazuia mwanga wa jua kutufikia au sisi kushindwa kuona jua. Huko ndio kupatwa kwa jua. Kwa siku ambayo mwezi utakuwa katika mstari huo kati yetu na jua, kwa hiyo jua linafunikwa au tuseme tunashindwa kuona jua lote. Yaani kuna kupatwa kwa njia mbalimbali, aidha unaweza kufunikwa kabisa, inaitwa kupatwa kamilifu, au kuna kupatwa kipete, ambayo ndio hapa Rujewa hapa, ambayo katika eneo la kusini hapa watu wataona kipete. Lakini kawaida ambayo hii kupatwa kesho ni watu Afrika kote wataona. Sisi hapa tuko Tanzania, tuko katika eneo la kupatwa yani zaidi. Kwa hiyo hapa eneo la Tanzania lote tutaona jua limefunikwa kwa kiasi cha asilimia 90. Wakati tukio hili likisubiriwa kwa hamu kubwa duniani kote, kwa Tanzania pia Watanzania wengi wakiwa na hamu ya kuona kile ambacho kitajitokeza kwa siku hii ya leo. Tufahamu umuhimu wa tukio hili ni nini hasa? Tukio hili ni la angani. Kwanza kabisa vitu vya angani hatuvitambui mara nyingi, hasa wakati wa siku ya kawaida mchana hatuoni vitu vikitokea huku kwenye jua. Wakati jua tunaliacha tu tunaendelea na safari yake asubuhi hadi jioni. Lakini katika hiyo mara moja ikitokea kitu kama hichi, kitu cha kuelewa kisayansi na kuelewa kwamba ina matumizi ya hasa, kama ingekuwa inapatwa kikamilifu inakuwa na sababu kubwa zaidi pia ya kufuatilia kisayansi. Maana hiyo ndio wakati huo ndio unaweza kuona anga ya jua. Jua pia lina anga yake, huwezi kuona anga ya jua ila tu wakati jua limefunikwa kamilifu. Sasa safari hii of course hapa kwetu Tanzania sehemu ya Rujewa haipatwi kikamilifu, lakini inapatwa kipete. Nayo bado inawavutia hasa washabiki wa mambo ya kupatwa. Watu wanafuatilia sana, kwa watu wa kutoka nchi mbalimbali duniani wanafuata hili kama nafasi ya kuangalia hilo tukio pamoja na kutalii. Maana ni njia mojawapo ya kutafuta kitu cha kufanya, na hili tukio la nadra, sio mahali sio kitu kinatokea kila mara. Kwa hiyo watu wanafuata, na sisi wenyewe Tanzania pia ndio tuhamasike, kwanza tuelewe kisayansi yake na kuelewa anga, jinsi mfumo wa jua jinsi unavyofanya kazi, na kuelewa jinsi tukio linapotokea, na pia kuhamasika kuja kuona kwa macho kitu ambacho unafundishwa darasani au umeelezwa tu kwa domo. Kwa hiyo kama mtu anatembea anaona vitu vingi vingine, anakutana na watu, anaona mandhari ya hiyo sehemu, anatalii sehemu mbalimbali. Hapa kwa mfano kusini kuna vitu vingi vya kuona. Pia kuna kimondo ambacho kikubwa sana, yani 16 kipo pale Mbozi, watu wanaweza kuangalia vitu. Kwa hiyo kwa ujumla ina mambo ya kielimu, mambo ya kimila, mambo ya kitalii, mambo ya kibiashara, mambo yote yanaunganika tukisherehekea tukio kama hili. Umeeleza kwamba kupatwa kwa jua leo kwa eneo hilo la Rujewa Mbarali itakuwa ni 97%. Tufahamu katika maeneo mengine kwingineko nchini Tanzania na katika maeneo mengine duniani kwa ujumla, muonekano utakuwaje? Hapa ambapo tunasema Mbarali hapa Rujewa, ambako ndo ni 97% actually. 90% ni kijumla Tanzania, maana tuko katika eneo la katikati la tukio. Lakini eneo la Rujewa hapa au kwa Ng'ombe kule wametayarisha pia, na sehemu ya mkanda wote ambao unatoka Katavi kuja Mbeya, Rukwa, Mbeya, Njombe, Ruvuma, Mtwara na kuvuka Msumbiji, Madagascar, kote huko ni eneo la kupata kipete. Sasa wakati unapata kipete ni 97% linafunikwa, maana ukingoni tu ile mviringo ile tu inabaki. Lakini sehemu kama Mbeya ingawa iko jirani, lakini bado iko nje ya eneo la kipete. Kwa hiyo wapo ule wataona ile kama mwezi mwandamo wa kwanza, ule siku ya kwanza kwa mwezi wa kiandamo unakuwa mwembamba. Kwa hiyo hata wakiangalia kwa chujio maalum hizi, wakiangalia kwa chujio hizo za mwanga, wataona jua likionekana kama mwezi mwandamo mwembamba, na kwa Tanzania wote wataona mwezi
mwezi mwandamo ambao umbo la mwezi mwandamo ambalo nyembamba bado kiasi, maana 90% ya jua litakuwa limefunikwa na mwezi. Kwa maana hiyo muonekano huu kwa Tanzania unajumuisha na mataifa mengine duniani. Mataifa mengine katika bara lote la Afrika wataona kwa kiwango fulani. Kuanzia hapa kwetu sisi kwa mfano tunaanzia 97 hapa eneo la Kipete, afu tukienda kaskazini inapungua inakuwa 90, 80 hadi kule Afrika kaskazini kule Morocco, Algeria kule wataona ndio kama 5%, 10 hivi mpaka 0. Hata kusini Afrika kusini pia wataona kwa kiwango cha hata zaidi ya 30, 40 itafunikwa pia. Kwa hiyo Afrika nzima wanashuhudia na wengi nyingi wako wanajitayarisha. Ni tukio linatokea siku ya kawaida, siku ya shule, watoto wako shuleni, wanaweza kutumia nafasi hii kwenda kweli kulishuhudia wakati wa mchana. Ni nafasi nzuri hii tumepata ya kushiriki katika mkikamilifu katika tukio. Kwa kawaida tukio hili ni baada ya miaka mingapi hutokea? Sio kwamba unaweza kuhesabu miaka maalum, lakini kitu kinatokea kwa hesabu yake. Sasa mara ya mwisho hapa ilitokea mwaka 62 kupatwa Kipete, halafu ilitokea tena mwaka 77, lakini ile ya kupatwa kamilifu ilitokea mwaka 76 na mwaka 80. Sasa huko miaka ya zamani mimi bado nilikuwa mdogo, sijahamasika ya kutosha, kwa hiyo sielewi, sikumbuki. Mwaka 76 mimi tayari tulishiriki, tulifanya vipimo pale chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Mlimani, pale mimi nilikuwa Mlimani wakati huo. Kwa hiyo tulifanya vipimo, wakati ule ilikuwa alfajiri, jua lilipatwa alfajiri, kwa tukuweza kushuhudia vizuri sana, lakini tulishuhudia kiasi. Alafu zaidi ya hiyo mwaka 80 ndio mimi nilipata nafasi ya kushuhudia moja kwa moja hapa Tanzania. Ilikuwa katikati tena, ilikuwa kama hivi, lakini kikamilifu kule sehemu ya Same pale Lembeni tulikwenda. Watu wa TTC, Tanzania Tourist Corporation, wakati ule waliandaa mabasi maalum, tulilipia, walitupeleka na kuturudisha kutoka kwenye eneo la tukio. Tulipelekwa mpaka Same Lembeni na mabasi, na tulishuhudia, waliandaa vitu, kila kitu pale, na hadi tukarudishwa. So ni kitu ambacho mimi nakikumbuka sana, na pia mojawapo ya sababu ambayo nimehamasika pia katika kusubiri ama kushuhudia tukio hili la kupatwa kwa jua. Hakuna athari zozote ambazo zinaweza zikajitokeza pindi watu wanaposhuhudia lile tukio? Kushuhudia kama unaangalia jua moja kwa moja, haitakiwi kuangalia moja kwa moja. Kwanza macho yenyewe yatakataa. Ukijaribu kuangalia hata kwa sekunde 1-2, ukigeuza macho huku chini utakuta kwamba utakuta madoa yanatembea kwenye macho, ambayo imeonyesha kwamba macho tayari imeshaumia. Hiyo sekunde moja tu imeumiza mtu, akingangania of course lazima ataumia zaidi. Hataweza kwanza. Lakini kitaufu yetu kubwa ni kwamba mtu anaweza akachukua tu miwani ya jua ya kawaida hii inayopatikana mitaani huko, au akatumia plastiki yote ambayo ina rangi au chupa hivi watu wanatumia, lakini nayo ni hatari, kwa vile sisi tunajua kuna mionzi mingine ambayo hii chujio maalum zinachuja 99.999% ya mwanga wote, pamoja na zile mionzi ya hatari ambayo ni ultraviolet. Sasa hii mingine hivi sisi hatujui, hadi havijapimwa. Kwa hiyo mtu kama anaendelea, macho yatakubali, manake mwanga utakuwa umefifia. Kwa hiyo anaangalia kwa muda mrefu, dakika 2, 3, 4, macho kule ndani yanaendelea kuumia. Kwa hiyo anaweza kuharibika huko mbele huko, hata anaweza kuona kwamba nguvu ya macho inaweza kupungua au ikamuumiza hata zaidi. Kifaa gani ambacho kinatumika sasa kwa ajili ya kutazama kupatwa kwa jua? Kawaida kuna chujio, filter, kwa Kiingereza ni filter, katika Kiswahili tutasema inachuja mwanga. Kwa ni chujio ya mwanga ambayo inachuja asilimia yote, karibu 0.0001% tu inabaki. Asilimia 0.001 tu ya mwanga unabaki, ndio unaingia kwenye macho. Hapo ndio watu unaona kwa utulivu kabisa, unaweza kuchunguza kabisa jua limepatwa kiasi gani, umbo lake linageuka vipi, utaweza kuliona vizuri zaidi. Lakini bila hiyo nadhani itakuwa vigumu sana, unless kuna njia badala. Of course kuna hizi njia za kupitisha mwanga kwenye kwenye karatasi kubwa, hapo unaangalia kwenye kivuli, utaona umbo la mwanga kule, utaona umbo la mviringo ile. Kwa mviringo hiyo ni jua, na kwa wakati wa siku ya kupatwa utaona mviringo hiyo inageuka kuwa hilali, hadi inakuwa hata hilali ile kama hapa Rujeo wataona pete pale ndani,
Kwa hiyo ni njia badala. Lakini pamoja na hiyo, sisi pia tunatayarisha kwamba turushe hiyo picha yake, tunachukua video, tutarusha kwenye mitandao ili watu waweze kuona kwenye nyumbani kwao au kwenye simu zao, ili waweze kushuhudia hilo tukio. Hizi tunategemea kwamba watu wa TV pia watavuta relay hiyo ya live streaming inaitwa. Kwa hiyo tuna tovuti ni tv.tryben.co.tz. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye tovuti hiyo ataweza kufuatilia jinsi jua linapopatwa hapa Petu Rujewa hapa sasa tulipo. Ndio tunaandaa sasa hivi mitambo ya kuunganisha na TTL waliodhamini kasi ya mtandao ile ni wametoa wao, ili iweze kwenda hapa Tanzania kote, hata duniani kote itafika kwenye YouTube, nini kote itaonekana. Na kuna wataalamu pia wa mambo hayo wanaoeneza habari za matukio angani, pia watachukua hiyo nini yetu, watairusha kule kwenye mitandao ya kimataifa. Wakati tukio hili likisubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania wote kwa ujumla na duniani kwa ujumla, tufahamu muda kamili wa tukio lenyewe kutokea. Linataraji kutokea saa ngapi? Sasa kuna kila mji una muda wake kamili. Ukitaka kupima kisayansi na walimu labda wajaribu, kuna website ulitoa. Sasa hivi ni ngumu kidogo kutoa website kwa haraka, lakini kuna website akiingia kwenye mtandao anaweza kupata muda kamili wao walimu. Kwa mfano, mtu ambaye anachujio hiyo anaweza kuhesabu tangu tukio lianze hadi likamilike. Hiyo akipima hiyo, akigawa kwa muda ule uliotokea na nyuzi, tunajua kwamba itakuwa imepita nyuzi moja, anaweza kuelewa kasi ya mwezi kuzunguka dunia. Kwa hiyo kuna hesabu yake pia, lakini zaidi ya hiyo, ile swala la muda wenyewe kamilifu, tuseme kuanzia saa 4:15 hadi saa 8 kasoro kiasi kama 5 hivi ndio inategemea kukamilika, na kilele ni kiasi kama saa 6 kasoro hivi ndio inafikia kilele. Najua litakuwa utosini wakati huo, kwa hiyo jua litawaka sana, lakini hizo dakika 3 za pete itakuwa jua litakuwa limefikia kabisa hali ya jioni, mtu atahisi kwamba yuko kwenye hali ya jioni. Una kipi cha kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza sasa kupitia Kumepambazuka ya Radio 1 Stereo, zaidi katika masuala ya kupatwa kwa jua? Mimi ninawahimiza watu kujaribu kulielewa hili tukio, kulishuhudia, kulielewa kwa kutoogopa, kwamba kuna mila ambazo zinamwambia mtu bwana ajifungie chumbani. Naona tuachane nayo, ili watoto pia waelezwe, waweze kama kuna kijio au njia hizi mbadala au kwenye TV au kwenye mitandao, watu waweze kushuhudia, waelewe kama kuna tukio kama hili linatokea. Kwa hiyo ni kielimu, kimila, hata ni kitalii pia. Mimi naona watu watahamasika. Inshallah, labda siku nyingine pia watu watakuwa tayari kushiriki katika kutembelea sehemu nyingine pia ambako jua linapatwa pia. Tunashukuru sana Dr. Nural Jiwaj, mhadhiri wa fizikia na mtaalamu wa elimu ya anga kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania, kwa kutupa nafasi ya